Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 1, siku ya Ijumaa. Tunaendelea na somo la 5 la robo hii, na hii ni kujifunza zaidi. Soma Ellen G. White kwenye kisima cha Yakobo, ukurasa wa 160 hadi 172, katika Tumaini la Vizazi Vyote. Mara baada ya kumpata Mwokozi, yule mwanamke Msamaria aliwaleta wengine kwake. Mwanamke wa Kisamaria alithibitisha jinsi alivyokuwa mishonari anayefaa kuliko wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi hawakuona kitu chochote huko Samaria ambacho kingewafanya waone ni eneo zuri la kufanya kazi. Mawazo yao yalikuwa yameelekezwa kwenye kazi kubwa ambayo itafanywa hapo baadaye. Hawakuona kwamba pembeni mwao kulikuwa na mavuno yanayopaswa kuvunwa. Lakini kupitia huyu mwanamke aliyekuwa amedharauliwa, mji mzima uliletwa kumsikia Mwokozi. Akukawia kupeleka nuru kwa watu wake. Mwanamke huyu anawakilisha utendaji kazi wa imani iliyo hai katika Kristo. Kila mwanafunzi wa kweli anazaliwa katika ufalme wa Mungu kama mmisionari. Yeye anayekunywa maji hai huwa chemchemi ya kunywesha wengine maji ya uzima. Mpokeaji anakuwa mtoaji. Neema ya Kristo katika nafsi ya mtu ni kama chemchemi jangwani inayotoka ili kuwahuisha wote na kuwafanya wale walio karibu kupokea wawe na shauku ya kunywa kutoka katika maji ya uzima. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 172. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza. Kama darasa, pitieni majibu yenu ya swali la mwisho la siku ya Jumapili. Hebu muwe waaminifu kabisa kuhusu hayo. Ni miiko na mawazo hasi yapi yanayoonekana kwenye utamaduni wako ambayo kwa kweli yanaweza kuzuia ushuhuda wako mwenyewe kwa wengine? Swali la pili. Kwa nini unafikiri Bwana Yesu alipokelewa vizuri vile kati ya Wasamaria, tofauti na mapokezi kati ya watu wake mwenyewe? Swali la tatu. Jiweke mwenyewe mahali pa yule mwanamke Msamaria. Mtu mgeni kabisa anakuja na kumwambia kuwa anajua siri zake za ndani kabisa. Ingewezekanaje mtu mwingine yeyote, ukiacha mgeni, ajue mambo haya? Sio ajabu aliguswa sana na Yesu. Kisa hiki kinatuambia nini? Jinsi Bwana ajuavyo kila kitu juu yetu, hata siri za yasiyopendeza ambazo tusingependa yeyote azijue. Licha ya hivyo, namna alivyomtendea yule mwanamke inatuambia nini kuhusu namna anavyotaka kushughulika nasi hata anapokuwa anajua siri zetu? Ni faraja gani tunayoipata kutoka kwenye ukweli huu? Swali la nne. Ni mada zipi katika Injili ya Yohana ambazo tumejifunza mpaka sasa zinaonekana katika huduma ya Yesu kwa mwanamke Msamaria pale kisimani? Mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, hii ni somo la 5 linalosema ushahidi wa Wasamaria. Na kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya somo hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.